Hadithi ya leo, ya leo, ya leo, ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ya leo, insha Allahu ta'ala, tutazungumzia kuhusiana na Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, yoyote ambaye atakayetia udhu kikamilifu na akenda Ijumaa kwa ajili ya swala na akasikiliza khutba, akakaa kimya, manake akawa anasikiliza khutba, atasamehewa madhambi yake ambayo amefanya kabla ya Ijumaa, manake wiki nzima kabla ya Ijumaa na siku tatu mbele, kwa maana ni kwamba siku kumi atasamehewa madhambi yake. Na pia tunasema ni kwamba akienda msikitini akakaa msikitini, labda akaiharibu nafsi yake, manake akazungumza wakati wa khutba inaendelea, basi ujira huo mja hatopata, manake hatosamehewa madhambi yake kwa siku saba nyuma na zile siku tatu za mbele. Wabillahi at-tawfiq. Hadithi ya leo, ya leo, ya leo, ya leo.